Tundu, leo tupo katika somo letu la first aid katika kipengele cha CPR, lakini sipo peke yangu, nipo na mwenzangu Godfrey Steven pamoja na Bi Rokadia Abdalla. Leo tutaangalia jinsi ya kumhudumia mgonjwa wetu ambaye amepata ajali, ameanguka na tunataka tumfanyie CPR. CPR ni nini? CPR ni kitendo cha kumuongezea mgonjwa hewa. Bae, amepata na ajali, ameanguka, kwa amepungukiwa na hewa, tunataka tumuongezee hewa. Unaweza katumia kifaa chetu maalum kwa ajili ya kumuongezea hewa. Endapo hauna kifaa maalum cha kumuongezea hewa, unaweza kutumia handkerchief iliyokuwa safi. Kama utakuwa wewe mtu ni mke wako, mwanao, au ambaye ni mtu unayemiliki, unaweza kutumia mdomo kwa mdomo. Itaonyesha kama ifuatavyo. Umefika kwenye eneo la tukio au eneo la ajali kabisa, umekuta mtu ameanguka chini. Lazima kwanza uangalie usalama wa eneo zima. Utaangalia kama hamna vitu hatarishi, kama kuna mnyama kali au kama ile sehemu utakuwa amevuta sumu au amepata ajali, amepata kupigwa na kitu kizito. Kwa hiyo kama utajilizisha vitu vyote hivyo ni salama. Baada ya kujilizisha hakuna kitu kama hivyo, utamkagua mgonjwa wako kama ifuatavyo. Utaangalia kama kuna kitu chochote kilichosababisha ili kupata ajali. Kama umejilizisha tayari, unatakiwa uanze kumfanyia mgonjwa wako hatua za kumkagua ili upate kumfanyia CPR. Kwanza utasogelea, ushamkagua vizuri, utaanza kumwita mgonjwa wako. Hello, hello, unanisikia? Unanisikia? Kama kusikii, utaanza kupiga magoti. Umamwita kwa kutumia sauti, sasa utapiga magoti kwa kutikisa. Kama anavyoonyesha mtu wa huduma wetu. Hello, unanisikia? Hello. Utamwita mara mbili, mara tatu mpaka mara nne kama akusikii. Kwa hiyo utaanza kumfungua mgonjwa wako njia ya hewa. Kama umevaa jaketi au umevaa shati, tutafungua shati. Tutafungua kwanza njia ya hewa. Kitendo cha kufungua njia ya hewa manake mdomo utakuwa wazi. Pale utaangalia ndani ya mdomo wake kama kuna kitu chochote. Je, ana vipande vya chakula au big G ama kitu chochote ambacho kipo kwenye mdomo wake. Kama kitakuwa hakuna, ni jambo zuri, naendelea na kazi yako. Kama kutakuwa na hivyo vitu, basi utamtoa kwa kutumia vidole au kitu maalumu utakachokuwa nacho kwa ajili ya kutoa hivyo vitu. Baada ya kujilizisha tayari, ushatoa hivyo vitu, kila kitu kimekamilika, utaanza kufanya CPR kwa kutumia mashine yetu. Utaangalia ni jinsi gani umbali wa kutoka kwenye shingo mpaka kwenye kifua. Kwa hiyo utapima kama nusu, kama robo, kama tuseme inchi tatu mpaka nne. Kwa hiyo utapima, utiridhisha vizuri, au kusema katikati ya maziwa. Kwa hiyo tega kwa mkono wako vizuri kwa ajili ya kufanya CPR. CPR itafanywa na watu wawili. Mmoja atakuwa upande wa kifua na mwingine atakuwa upande wa kichwani. Kwa hiyo mtu wa kifuani atakandamiza mara 30. Baada ya mara 30, mtu wa kichwani atamuongezea hewa kwa kutumia mashine yetu maalum. Hapa tukumbuke kwamba sasa hivi tunatumia mashine yetu maalum, sio mdomo kwa mdomo. Kama wafanya huduma wa kwanza yetu wanavyoonyesha kama ifuatavyo. Kwa hiyo amehesabu mara 30 kwa kufanya gandamizo. Kwa baada ya kufanya gandamizo mara 30, huyo mtu wa kichwani anayotumia mashine yetu atabonyeza ile mashine mara mbili kwa kumuongezea hewa. Na vile vile unapofanyia ule gandamizo, hakisha mikono yako imenyooka moja kwa moja, sio imepinda. Kwa sababu ukipinda mikono unakuwa unafanya kama spring. Na mikono yako jinsi unavyoweka, hakisha umebana vizuri
vidole vyako vimenyoka na kugandamiza. Kwa hiyo baada ya kufanya huo mzunguko wa kwanza, watarudia mzunguko wa pili, watafanya tena mzunguko wa tatu, wa nne, mpaka ukifika mzunguko wa tano, watasema badilisha nafasi. Huyu hapa atabadilika kuja kwa huku, na huyu wa huku atabadilika kuja kwa huku. Kama wanafanya huo ni mzunguko wa nne, kwa hiyo sasa hapa sasa nasema badilisha nafasi, manake tunasema change the position. Kwa hiyo neno la kusema change the position, huyu anatoka. Atatoka, atasimama hapa. Baada ya kusimama hapa anamwambia nipo tayari kwa ajili ya kubadilisha nafasi. Huyu anaachia na anaendelea kufanya mgandamizo. Huyu akiwa tayari yupo kwenye usawa wa kichwa na anafanya, yuko tayari usawa wa kichwa kwa ajili ya kumuongezea hewa. Atamwambia niko tayari kwa ajili ya kumuongezea hewa. Na endelea kumuongezea hewa. Ataendelea tena kuhesabu mara 30, ataongezea tena hewa mpaka itakapofikia hatua mgonjwa ana hewa ya kutosha. Utamweka kwenye recovery position kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile mara ya tano, kwa itakuwa tayari mgonjwa wetu ashapata hewa ya kutosha, na tumeona jinsi gani ya kutumia hichi kifaa chetu maalum cha kumuongezea hewa. Nilisema pale mwanzoni kama kuna kifaa hichi tunaweza tukatumia, la ama sivyo tunaweza tukatumia kitambaa safi kwa ajili ya kumuongezea hewa. Tutaonyesha jinsi gani ya kutumia hicho kitambaa safi kwa ajili ya kumuongezea hewa. Tamweka vizuri kitambaa kile mdomoni. Hakikisha baada ya kumwekea kile kitambaa mdomoni, unatakiwa ubane pua yake. Utabana pua yake kwa kidole viwili. Utainua kidevu chake juu. Utainua kidevu chake juu. Kisha inua kidevu chake juu, utampulizia hewa mara mbili. Tukumbuke hatua ni zile zile, utagandamiza mara 30, ikifikia ile ya 30, ile iliyokuwa upande wa kichwani, atamuongezea hewa mara mbili. Kama anavyoonyesha mtoa huduma wa kwanza yetu. Tayari tumeshaona kashamuongezea hewa. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye hatua nyingine ya tatu. Tulisema kwamba kama hauna handkerchief, kama hauna mashine maalum ya kutumia kumuongezea hewa, unaweza kutumia mdomo kwa mdomo bila ya kutumia handkerchief na yule mtu ambaye unamiliki. Maana nasema mtu unamiliki, inawezekana kwa mwanao, mkeo, hivyo hivyo unaweza kumfanyia, sio mtu baki, kwa sababu sasa hivi maambukizi ni mengi, huwezi jua yule mtu ana matatizo gani kwenye mwili wake. Kwa hiyo tutatoa kile kitambaa, tunaashumu zati huyu ni mtoto wetu au ni mke wetu au ni mtu wetu wa karibu ambaye tunamiliki. Kwa hiyo sasa mtoa huduma wetu wa kwanza tunaashumu yeye ndo baba, huyu ni mtoto wake amepata ajali, au huyu ni baba, huyu ni mke wake amepata ajali, kwa anataka kumfanyia kile kitendo cha kumuongezea hewa kama ifuatavyo wanavyoonyesha. Kwa hiyo tunashumu sote kashabonyeza, kashafanya ile mgandamizo mara 30. Muongeza hewa upande wa kichwani, ataonyesha jinsi ya kumuongezea hewa. Kwa hiyo tumeona jinsi ya kumuongezea hewa. Tumeona kwa kutumia mashine, tumeona kwa kutumia kitambaa, na tumeona kwa kutumia mdomo kwa mdomo. Mpaka hapa nimefikia mwisho jinsi ya kuonyesha kumuongezea hewa mgonjwa wetu katika somo letu la leo la CPR. Asanteni sana kwa kutusikiliza.